Mfalme wetu, tumebakiza muda kidogo tufike. Asubuhi na mapema kule baharini, Shafi na Mgesi wanakaza misuli kuvuta ule mtego mkubwa wa boti yao mpya. Nyuso zao zina matumaini, lakini kadiri mtego unavyokaribia juu, hali inabadilika. Mwanangu Mgesi, leo lazima tujaze gunia. Vuta, vuta. Haya Bob, vuta. Mtego unatokeza juu, lakini ndani kuna visamaki vidogo vili tu vinavyocheza cheza. Shafi anautazama mtego, kisha anautupa chini kwa hasira. Samaki wadogo tu. Oya. Hali gani hii tena? Watu ambao tulishaonekana tumefanikiwa sasa tunakosa samaki kiasi hiki. Yaani visamaki viwili. Ala, mzili usiwaze sana. Fikiria tu kwa ni yale ya kawaida bro. Unajua lela mwanzo lilikuwa bingo tu tulipiga. Inabidi tuendelee na maisha yetu ya kawaida. Ebo, haya ni maajabu sasa. Sikia Mgesi, hela na mali tulizopata hizi, mimi naona tuwekeze zote, tuachane na mambo ya kutega. Tumtafute yule binti, mimi nahisi ndio funguo yetu. Sawa Bob, mimi nakubali, lakini mimi namutaka bint, alafu wewe utachukua mali. Sawa, twende kwanza nchikava tukazungumuze vizuri, sawa? Sawa Bob, twende. Ndio, safari nzuri. Chai na vitafunio ndio bora zaidi. Asante rafiki. Karibu, hebu tuendelee. Ninyi watatu mlioje? Tumekuletea zawadi Lulu. Mavazi mazuri na mafuta ya na vifaa vingine vya kifalme. Oh, asanteni sana, ni nzuri mno. Hebu nione. Amka, binti wa mfalme. Leo ni siku ya kipekee. Mumeo mtarajiwa na msafara wake wako njiani wanakuja. Lazima upate usafi wa kifalme unaostahili. Asanteni wapendwa. Lulu anatoka nje ya chumba chake, anasimama kwenye roshani ya jumba na kutazama mji wa chini ya maji. Ninatazama mji wa chini ya maji. Wananchi wangu wanahangaika. Mapambo ya harusi yamepamba moto kila kona. Lulu anaendelea kushanga. Ghafla mfalme baba yake anatokea nyuma yake akiwa amevaa taji lake linalonga sana. Mwanangu Lulu, umelalaje leo? Salama baba yangu, habari za asubuhi? Kuwa na furaha mwanangu. Mumeo yuko njiani na wanakuja kwa shangwe kubwa sana. Usiwe na huzuni kabisa kwa nisifa sana. Leo ni siku ya ushindi kwenu. Baba, niko na furaha sana. Macho ya Lulu hayapo kwenye maneno ya baba yake, bali ameganda kwenye lile taji la kifalme. Anajua kwa siku ya harusi, baba yake atavua taji hilo na kuvua vazi la heshima la harusi. Hapo ndipo anaona fursa yake. Mwanangu, njoo hapa kwanza. Kuna kitu nataka nikuonyeshe. Njoo twende huku. Lulu, karibu kwenye chumba changu cha siri. Hapa kuna gauni maalum. Ni zuri sana mfalme, inafanana na Lulu. Ndio, limekusudiwa wewe. Linangana na nakshi za kifalme. Ninawezaje kulistahili? Hili lilikuwa gauni la mama yako. Ni la thamani na ubora wa hali ya juu wa umalkia. Nataka ulivae siku mumeo mtarajiwa atakapowasili. Jiandae mwanangu. Naam baba. Mfalme anageuka na kuondoka. Lulu anabaki peke yake akilitazama lile gauni. Machozi anamlenga akimkumbuka mama yake aliyefariki akiwa mdogo, huku akijua moyoni mwake kwa harusi hisi anayoitaka. Gauni ya mama imenikumbusha mbali sana, ila siwezi. Lazima nifate moyo wangu kwanza. Msafara mkubwa wa kijana wa mfalme, mchumba wa Lulu, unaonekana. Ni msafara wa kitajiri sana. Watu ni wengi na wamezawadi za kila aina wakielekea kwa Lulu kwa shangwe na vigelegele. Mfalme wetu, tumebakiza muda kidogo tufike. Tunaelewa. Tuendelee kwa bidii. Hali inabadilika tuko mjini sasa. Mgesi yupo geto kwake amekaa, maisha yameanza kubadilika kidogo. Anapiga simu kwa Shafi. Oya Shafi, wapi hiyo? Tukutane wapi leo? Twende pale pale kwa bonge nini? Freshi mwanangu. Hapo ndio tunaweza kumpata na yule msela wetu Fonsi. Sawa kabisa. Poa, nitamwambia. Mgesi anatoka geto saa 11 jioni. Anaelekea mtani kwa Boge walipoaidiana. Sawa, niko njiani. Njia ni ndefu, lakini anajua marafiki zake wanamsubiri. Mgesi anafika kwa Bonge, sehemu maarufu. Mama mmoja anauza vinywaji, moshi wa shisha na sigara umetanda, wahuni wamekaa wanapiga story. Haya masela, kila moja hapo 5 umetulia? Asante sana Mgesi, tunakupenda. Mgesi anakaa kusubiri. Baada ya muda kidogo, Shafi anaingia akiwa na kaka yake, Fonsi, wakiwa kwenye pikipiki. Shafi na Fonza, karibuni sana masela. Sasa vinywaji viko hapa. Shafi,
Leo kuna stories hii. Mnaelewa vipi? Hiyo story inawasha moto. Sikiliza maajabu. Muvivu sana leo eh? Ndiyo, pumziko kidogo tu. Huka hii poa sana. Hebu nipishe. Chukua, lakini polepole. Washikaji, hapa si sehemu salama ya kuongea mambo yetu. Twende tukamcheki msela wangu Dani, yule ni ndugu yangu kabisa. Huko ndio tutaongelea mambo yetu vizuri. Wote watatu wanapanda pikipiki ya Fonsi. Wanatoka mbio kuelekea mitaa ya kwa Dani. Shikamana vizuri, twendeni haraka. Dudu anaogopa usipipo te. Endala kanaba yuko nyuma yetu. Tulekea kwa Dani, karibu tufike. Karibuni wanangu, jisikieni nyumbani. Asante sana Dani, chumba kizuri. Karibu sana. Kuna soda mezani? Poa kabisa, tuendelee. Wote wanaketi. Ukimya unatawala kidogo, kisha wanaanza kujiandaa kufungua dili lao la kwenda kumtafuta yule binti samaki. Sawa, twende tukatafute hiyo binti samaki. Ndio tukubaliana, twende. Sawa, hebu tuanze sasa. Subiri, naomba maoni yako kwenye comment. Je, nitoe mwendelezo wa hii simulizi? Nisikie kwenye comment. Je, niendelea mala? Maoni yako ni muhimu sana.